So nimesikia ni kama wameitisha Embassava, wanataka gari kubwa waweke mwili ndani wapeleke siku moja. So wanangoja gari kubwa, hata gari ya karao. Nasikia wanangoja gari kubwa Embassava ama something, sijui gari gani, kuje waingie ndani wapeleke mwili siku moja. Na it's raining heavily, it's raining heavily. Mtu mmoja mkubwa, mwili ya mtu mkubwa, and then kuna piece ya mwili ya mtu hii, kuna piece ya mwili ya mtu hii. Kuna mtu mmoja na piece ya mwili ya mtu hii, piece ya mwili ya mtu hii. Kuna piece au kwa baby's baby. Oh my God, very cold and this is the someone from BBC was here, a white man from BBC. I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital.